How do you call your booty in your language? Huku kwetu tunalita taco. Natamani kusula kama taco. Mimi roll koko na tenzo na feature. Dopa ni mbaya wanajua mambo yetu sifa. Kwa hizi streets sisi ndio tunachachisha. Hey. Pick, pop, pick, pop. Takacha mvunguni shati ya iname. Akinama na ichapa inyambe. Siku hizi ya tuingizi huko ndane. Tunapeana kama pin pop wa ilambe.